Storyzote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili usidikuwa. Mshambuliaji mpya wa Simba Deo Kanda, ambaye amesajiliwa kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea TP Mazembe ya kutoka nchini Kongo, amesema kuwa mashabiki wajitokeze kwa wingi kuona namna atakavyotoa burudani. Simba inatarajiwa kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar leo Ijumaa katika mchezo wa pili wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, wakiwa wao ndio mabingwa watetezi wa ligi hiyo, ambayo mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Uhuru. Akizungumza na waandishi wa habari, Kanda alisema kuwa anaona kikosi cha Simba kipo vizuri na wachezaji wanaelewana, jambo ambalo linaipa nafasi timu yake kushinda. Wachezaji tunaongea lugha moja ambayo ni kutafuta ushindi tu. Tuna nafasi ya kufanya vizuri, naomba mashabiki watupe support na wajitokeze kwa wingi waone vitu tutakavyofanya, alimaliza mshambuliaji huyo mpya.